tuseme unapitia hii karatasi kila siku. Kila siku. Unafika hapo kwa kutamani una unaanza unasema okay sawa, we try again tomorrow. Ile siku unapita hapa na ukumbuki kutamani unasikia haja. Au usiani ni kama haja. Sasa Yesu anataka tufanye na kila kitu na mtaa mali ya sasa kuna mali kwa karatasi na kitanga ya washerati chafu na kuna mwanzo machafu sawa tragedy ufisadi unajifanya kuna mambo yanapatikana hiyo unavuka uzinzi unasema uchawi hata ukiwa warogi wanatokea wapi hivyo. Benefit watu wengine. That is the only way tutaanza kufanya hizo vitu. Bila kujua kwamba kama tunataka zitu benefit sisi, hakuna siku tutai activate. Hakuna siku we'll ever put them into action. Kwa sababu kupenda lazima upende mtu mwingine. Kuvumilia, lazima uvumilie mtu. Utu wema, lazima ukue mtu mwema kwa mtu mwingine. Unaweza jisamea. Wewe ni kama I forgive myself. Nimejikosea na leo nimejikosea. No, lazima you forgive somebody else. Upole, hiyo upole lazima mtu mwingine ndio benefit. Unajua huyo mtu ningekuwa nimempiga vita za Jet Li lakini acha tu nikue. It is somebody else who benefits. Ukweli, wakati unasema ukweli nini? Nani ana benefit? Ni wewe. Especially sasa zile ni Fadhili. Unaweza fanya nini? Unaweza nifanyie nini? Si unaona ume create kitu. Somebody has benefits kiasi. Uko na kiasi. Who benefits? Kiasi nini? Control inakuja na kutoka kwa kwa ukakasirika ulikuwa unataka nini ungea leo unaenda ukunywa unataka pesa zako unaweza kukunywa wakati unaacha kurejea hadi tena na tena kutoka kwa kitu cha kupenda. Okay, of course maybe yes, but who benefited more? Kwa sababu sasa na yeye naenda kwingine, nimekuja hapa nimekopata nini ngine furaha hii. Acha nikwambie kwanza, wakati uko na furaha unaona inakuwa infectious, na wakati uko na huzuni pia una infect watu wengine. Ukiona mali kuna furaha unasikia ngaji, of course hiyo pia unafurahi wewe, but watu wengine mtu akuje si kuna wakati, especially me, ukiona for example hata mtu aimbe ama anaenda furaha unasikia ngaji. Ubiri ya kutela kuna unasikia gaji. Ina transfer uingie kwa nyumba. Watu wako na furaha. Unasikia aje? It is infectious. So kama una furaha. Actually, watu wengine ndio una affect. Unakuja tu mtu wako na furaha yake. Wewe unakuja tu na huzuni yako. Huu mtu sasa inabidi arudi chini ndio. Haimaanishi ati wakati uko na ngozi. Upate niko na furaha, mapato yote uko na furaha alafu usiseme. No, but joy, have joy, cause why are you sad? Wacheni tutumbize, why are you sad? Wakati umejaa, umekasirikia nini?
Knowing that this will not matter in a few. Like in a few hours, in a few minutes, in a few, it will not matter. In a few days, it will not matter.